za huko. Mimi naona kama hilo limeshakuwa kubwa kabisa. Na habari nao Egyptian Poi tutto era macchinario, da uwekezaji mkubwa ulifanyika. Sasa hivi sana hata hii ranch yetu hao walikuwa rahisi sasa kuta kufanyika kwa hela hawa mifugo. Sababu mifugo ya kwa hawa itapaswa wachukue kutoka kwa wafugaji. Sababu wafugaji nao wana shida ya soko. Hizi ng'ombe unaona ziko nyingi, yani zinaenda mpaka makubwa migoro migoro. Wakati mwingine ni soko lenyewe la kuuza. Kwa hivyo sasa ranch ya taifa na yenyewe inaweza ikawa ni moja ya wanunuzi wale wa ng'ombe, labda wa winners, labda wale ndio wananunua winners, yani wale ambao washavuka stage ile ya ndama, wameacha kunyonya, wameacha kunyonya, wanakuja wale huku wanahudumiwa vizuri. Sasa tuna feed kiwanda. Kwa hivyo inakuwa ni mzunguko mzuri. Unaona kutoka kwa mfugaji, mfugaji hivyo vinaenda. Kwa mzunguko utakuwa mkubwa, tutakuwa na nyama ya kutosha ng'ombe kule hivi. Yaani watu watapata mahala pa kuuza kwa bei nzuri. Eh, tuko kwenye hatua nzuri sana. Hatutakuwa na sababu tu ya kuchukua nyama zote. Hawa wa hapa hapa. Asilimia mia. Ongeleni bwana. Kazi nzuri sana. Ngombe ukiwatazama bali wewe mwenyewe. Eh, namna walivyo yani wanaleta matumaini. Wanaleta matumaini. Sawa. Lakini kuna wafugaji pia wengine ambao tumenunua vitu vyao. Naona zebu wapo, naona wengi. Nunua alafu kaanzia madume ya Morani. Sio kama hivi zebu hivi vingine hivi. Sisi tuna 1600 bado kuna njia, tuna safari ndefu ya kwenda. Ni kweli. Bado ranch za taifa bado kuna kazi kubwa ambayo tunatakiwa kuifanya. Lakini kwa namna ambavyo tumejipanga hizi ranchi tutafanya mapinduzi makubwa sana. Mapinduzi makubwa sana na zitaleta tija kubwa sana kwa taifa. Namna hiyo tunaona kabisa. Araba. Mnamfahamu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi? Naamini kuna wengine hamjawahi kumuona. Sasa kwa bahati nzuri leo tumepata baraka ya kutembelewa naye. Na alipofika tu akaniuliza hawa wanatoka wapi? Yaani wanafunzi. Kasema ni vizuri sasa angalau asalimiane nani. Mheshimiwa nakukaribisha. Asante. Bwana mjambo. Kwa hivyo wanatoka, mnatoka Lita. Lita wapi? Tengeru. Amna. Morogoro. Wakati kwa kutoka Morogoro nyoshe mikono. Morogoro. Dar es Salaam. Dar es Salaam. Tanga. Uhuri. Na Tanga. Au sivyo? Mpwapwa. Wakwapo Mpwapwa. Ngo mmekuja kufanya field huku. Okay, wako wawili. Nzuri. Okay. Na ushauri wote labda ukipenda sisi tusikie. Watarajiwa kwenda vijijini. Sio kama tutakaa huku. Kuna mwenyekiti wa halmashauri hapa. Kana nje kidogo tu. Vipi mzee, unataka watu wa kuangalia? Mheshimiwa Naibu Waziri.
kwanza sisi tuna mahitaji makubwa sana kwa sababu vitu vyote tunao, tuna vijiji ambavyo watu wanafuga, watu wanavua. Ndio. Maana tuna ufugaji wa baharini lakini tunafuga hata mabwawa tunaweza kuweka. Shida kubwa ni kwa maana wataalamu. Ndio. Na sisi kama halmashauri tumeweza kuanza kuweka mazingira rafiki kwa watumishi wetu wote wa kata. Pia boda boda zipiki kwa ajili ya kuja kusaidia. Sawa. Lakini vijijini watumishi wetu wa kata. Sasa tuna vijiji 75. Na hii kati ya vijiji 75 kwa vijiji ambao walio kule zaidi ni kama 20. Oh, zaidi ya 60. Maana bado wengine wote hawapo. Sasa mheshimiwa naibu waziri, kama wao ndio watarajiwa, sisi tulikuwa tunapenda sana kwamba mfanye kazi kwa bidii, lakini pia ifike hatua mtu mtoaje kama atatupa ruhusa hata sisi kwetu ili tuweze kuanza, kwa sababu wananchi bado wana mahitaji makubwa sana, lakini kwa sababu ile utaratibu bado hatuna sisi vibali kwa kuweza kwa ajili yetu. Sasa mheshimiwa naibu waziri, sisi kama tutafanikiwa au wote, mimi napenda wabaki karibu na Tanzania. Yeye anapigia debe kwamba sisi vijana waajiriwe fanye kazi za kutoa msaada wa kitaalamu kuhusiana na sekta ya mifugo. Lakini vile vile mimi nina maneno ya ziada kwamba ninyi ikiwa kama mmekosa ajira za serikalini, mjipange kuanzia hivi sasa hivi. Ninyi ndio mnatakiwa mkae wafugaji bora. Mmeelewa vizuri hapo eh? Eh, hey, kwa sababu mpaka hii leo wafugaji tulionao ni wale wale wa asili. Sasa kila siku mkwakwa buhuri na Tengeru na wapenge tumesema Morogoro, Dar es Salaam pale vetenari zote zinazalisha kule Kagera kule Kifurula, kote wanazalisha wataalamu. Madaba Songea kote wanazalisha wataalamu. Lakini cha ajabu ninyi wenzetu mkitoka kujifunza hivi, ninyi ndio mkafuge ng'ombe bora na maziwa, na kuona kwamba watu wanajiunganisha wataalamu, wakishajiunganisha wao wenyewe wanaofahamiana vizuri wanaanzisha kupitia vikundi vyao ng'ombe wa maziwa. Kwa mfano maziwa bado yanahitajika sana. Wale wanaotoka Tanga wa Buhuri wanajua, kwa mfano Tanga kule kuna ushirika ule wa maziwa Tanga Fresh, bado wanahitaji mengi sana. Yaani mahitaji ni makubwa kulinganisha na uzalishaji. Sasa ile ni fursa kubwa sana. Ninyi ndio mnamjua ng'ombe. Mnamjua tunasema in and out. Au sivyo bwana? Sasa nyie ndio mtafute mdenge vikundi vya ushirika, mtusumbue sisi kwamba jamani sisi tushajipanga vizuri, tuonesheni sasa njia tuweze kupata mbegu sasa za kuanzia kazi yetu. Au sivyo jamani? Eh, kwa sababu si kweli kwamba wote